General. Jambo mingi. Salama sana. Jambo iko baba Kim. Mzuri kabisa. Unapatikana aje wewe Gishagi wewe? Si kawaida yako umetutembelea kwa nini? Nimetembea kidogo unajua? Nilikuwa nimeleta watoto wakae na sosi yao kidogo. Shule zimefungwa. Ndio hata mimi na madam tukue na me time. You know you guy. Unaelewa? Unakaa vizuri. Nyinyi watu wa town mnajua kuvaa, kukula. Asante sana. Sisi tunang'ang'ana tu. Hata wewe sio mbaya. Kwani unaendea dividend umebadilisha nguo leo? Wewe. You are funny. General. Yeah. You guy. Baba Kim. Yes. Niambie. Mzuri kabisa. Nyumbani Gishagi huko umepata mama kwa salama? Mama ako sawa. Wacha akae kae na wajukuu wacheze nao kidogo. Holiday. Miezi mbili ni mingi. Uto tujukuu kwanza huyu kaka kaka na kaita Kim. Na kara kengine. Nasikia ulibarikiwa na kengine. Nilipata mwingine anaitwa Nesta. Nesta. Hizi majina ni za kukuja za town. Unajua? Kim nikipata na yeye ninamwambia wewe Kim, anaambia I'm not Kim, I'm Kibale. Nakambia acha mambo mingi. Yes. Sasa umekuja umeleta watoto Gishagi? Umewaacha hapo? Ndio. Yes. Nyinyi mkuwe na me time yenu. You know. Lazima to enjoy our time dogo na madam. So umekuja ukawaacha watoto Gishagi, ukawaachia mama yako, wewe urudi town, nyinyi muende kuenjoy, si ndio? Mnajua kwa vile watoto wenu naona tusumbuaga. No, sababu shule zimefungwa, sasa mleta watoto wote Gishagi, si ndio? Unajua vile watoto na watusumbuaga? Asubuhi unapatia mtoto ugali, ama unapatia githeri, mtoto anaanza pressure. Atea kuragi hizo. No. Me at my place, I don't eat that. Me at my place, I eat serious. Githeri ni nini? Githeri si serious? Apana, unajua vile watoto wenu na watusumbuaga? Wacha kuniangalia na hiyo macho. Hakuna huruma. Unajua vile wanatusumbuaga watoto? Watoto wenu hawataki kucheza na watoto wetu. Wanawasichakae. Hatukanyagagi matope, tunatembeaga hivi tutoto. Tutoto sijui vile ati ni tutoto kwa town. Ati me at my place I don't step I step carpet. Tutoto tunatusumbua. Watoto wakishagi wanaambiwa walale chini, wakanyagwe kama mawe. Ndio watoto na watown wapite. Unajua vile mnachanga watoto wetu trauma. Trauma. Watoto wetu hawana self confidence. Tena kwa sababu watoto wenu hatutaki na kula kucheza na watoto wetu kwa sababu watoto wa town wanachezaga na iPad kubwa kubwa hivi ma simu kubwa kubwa tunazunguka hivi na watoto wengine eh alafu unakuja kuniambia hapa umekuja kuacha watoto ndio mkuwe na me time ya nini na acha nikwambie watu wa town hako ka kitu mnashinda mkiambia watu you guy I am not your guy I am never going to be your guy you guy my guy nini si ujaribu kuniambia kitu hata kidogo. Hati umekuja hapa mnatuachia watoto mama yako na umemwachia sasa hapo sasa. Unajua pressure na unapatiwa mama? Tutoto hatuwezi enda kwa roweku na kuogelea. Me I'm used to swimming pool. Me I want bouncy castle. Huku kama hawata shuhana ng'ombe na buzi wakae huko town. Msituletee watoto wenu. Mnatusubiria hapa na wazazi mnawapatia alsas. Wewe unataka kuwa mama yako, si ndio? Unataka kuwa mama yako unamwachia watoto wawili wa town kwanza. Huyo mama atakuwa na anaishi aje? Hiyo si ni pressure umempatia? Sukari si ndio hiyo umemwachia hapo? Watoto wenu mtu hawezi wanunulia kitu huku ya 5 bob. Me I want at my place. Wacha nikwambie. Kurudia watoto. Upeleke huko town. Kuna mambo hapa ya kutuambia hapa. To you guy my guy. I'm not your guy. Chukueni watoto mkae nao town. Ati umetuachia watoto hapa. Ndio mwende vacation. Vacation ni gani? Si nikukopa umekopa? Do you want a vacation? Si uko na deni wewe? Umekopa kwa apu zote za kukopa. Si uko CRB wewe? Unafikiri hatujui? Hati sasa acha kuinama unasikia aibu kwa nini? Si wewe unakopaga? Ama si wewe unakopaga? You guy my guy vacation you guy unatuachia watoto. Rudia watoto. Mwende mkule hizo serious zenu. Serious zetu ni githeri na tutabwagi. Tunakula ugali ndio iko na fiber. Situletee sisi. Hatutakula nyama, tutakula maharagwe bado ni protein. Kwa nini watoto wako? Ni atia kutusubua hapa sababu shule zimefungwa. Tutaki watoto wenu wakae town.